Basi wafalme kadha wa kadha wakazidi kufuata. Kuna wale ambao waliweza kumpendeza Mungu. Baada ya Daudi akaja mwana wake Sulemani ambaye alikuwa ni mfalme mwenye busara na hekima katika ulimwengu wote. Kisha baada ya Sulemani kukaja Rehoboamu ambao katika enzi yake ufalme wa Israeli uliweza kugawanyika sehemu mbili, ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Ufalme wa kaskazini ukawa na sehemu 10, ukaongozwa na mfalme wa kwanza aliyekuwa anaitwa Jeroboamu, na kutoka Jeroboamu hadi ufalme wote wa ufalme wa Israeli ya kaskazini wote walikuwa watu waovu, hadi siku ambapo walichukuliwa mateka na ufalme wa Asiria, wakaweza kupotelea katikati ya watu kwa kuchanganyika pale. Basi ufalme wa kusini ukawa ni ufalme wa Yuda na Benjamini, mbari mbili za Israeli, na pia kuna Walawi kadha wa kadha walipatikana pale. Basi zile kabila mbili za Israeli ambazo ziliweza kuongozwa na mwana wa Daudi, hapo ndipo kiti cha Daudi kiliweza kupatikana, na hapo ndipo unapata Rehoboamu na wana wake wakaweza kumiliki. Basi ikafika mahali wakaanza kutenda maovu. Tukaenda hadi tukamfikia mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia, ningependa tazame kisa chake tu kidogo katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 30, kitabu cha Isaya 30 na ngapi? 37. Samani 38. Hezekia alikuwa muombaji sana, alikuwa mfalme ambaye alimtegemea Mungu, aliyemtegemea Kristo sana kwa uwezo wake wote. Basi wacha tutazame kitabu cha Isaya 38. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hilo alilolisema. Tazama, kirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Hayo ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Alipopona ugonjwa wake, tunaambiwa ishara ilitokea, jua ikarudi nyuma madaraja 10. Na katika jua kurudi nyuma, kuna ufalme ambao ulikuwa unajulikana kama ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulikuwa ni ufalme mojawapo ya falme ambazo zilikuwa zinaabudu jua, na hiyo siku zikaweza kupata ya kwamba jua limeweza kurudi nyuma, zikaweza kushindwa. Nini ambayo imetendeka? Jua lijawahi kurudi nyuma tukiliabudu Mungu wetu, leo ameshikwa na nini? Mbona amerudi nyuma? Wacha tukaweze kutazama nini ikatendeka. Basi kwa sababu ya hiyo wakataka kuchunguza nini imetendeka, ndipo jua ikaweze kurudi nyuma. Wakapata ya kwamba kuna mfalme, habari za mfalme Hezekia ameweza kupona, mfalme wa Yuda, mfalme wa Israeli aliweza kupona, na kupona kwake ndiko kulisababisha jua likaweze kurudi nyuma. Kwa hivyo Isaya 39:1 jambo hili ikatendeka. 1. Wakati huo Merodak Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya dhamani, fedha na dhahabu na manukato na maaramu ya dhamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha
Basi badala mfalme Hezekia akaweza kumrudishia Mungu utukufu kama Yusufu. Badala mfalme Hezekia akaweza kumuinua Mungu wa ukweli, Mungu wa ahadi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Hezekia akaweza kudhihirisha mambo yake. Na mara nyingi watu wa Mungu tuko kama mfalme Hezekia. Wakati Mungu anatutendea mambo makuu, anajidhihirisha katika maisha yetu, badala tumtukuze Mungu, wakati watu wanatuuliza, je, imekuwaje umepona? Je, imekuwaje mambo kama yametendeka? Je, umekuwaje umeweza kupata cheo kikuu katika kazi zako? Tunaweza kuonyesha mambo ambayo tuko nayo, mambo ambayo ni ya material, mambo ambayo tunayatazama, mambo ambayo tunayashika, mambo ambayo yanaonekana, tunakosa kuelekeza kwa Mungu. Basi sikiza aya ya 3, ndipo Mungu anasema nini? Isaya 39:3. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu kutoka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wamemiona vitu vyote viliomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi katika nyumba ya mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni njema. Tena akamwambia, maana itakuwapo amani na kweli katika siku zangu mimi. Basi Mungu akamwambia kupitia nabii wake Isaya, akamwambia Hezekia, kwa sababu hujanitukuza, vitu vyote ambavyo umeviona, tazama kuna siku inakuja, zote zitabebwa katika wilaya ama katika ufalme wa Babeli. Na kati ya wana wako kuna wale ambao watakaoweza kubebwa katika mji wa Babeli, na wataweza kufanywa matowashi katika mji ule, wakaweza kutumikia ufalme wa Babeli kwa sababu ya uchaguzi wako usiokuwa wa busara. Basi tunaona pale ya kwamba uchaguzi wetu, kama vile tulivyoona pale awali, tunda tu iliweza kuwa na maafa mengi ambayo tunayaona siku ya leo, kuenda tukinyume na mapenzi ya Mungu kwa lile jambo ambalo kwa mtazamo wa kibinadamu lilionekana ni kidogo, linakuwa na maafa makubwa na makuu sana katika maisha yetu. Sasa tazama mfalme Hezekia, sasa na yeye amefanywa nini? Mambo haya yameweza kumpata, na kwa sababu ya dhambi zake tunaona ya kwamba kwa sababu hakumtukuza Mungu, sasa Israeli kuna siku ambayo vitu vyake vyote vitaweza kubebwa na vitaweza kupelekwa katika nchi ya Babeli, kwa sababu hakumtukuza Mungu. Sasa katika miaka hizi 15 mfalme Hezekia aliweza kumzaa mwana ambaye aliweza kumzaa alikuwa ni Manase ambaye aliweza kuzaliwa. Hebu tutazame sifa za Manase. Wafalme ni wa pili 21 aya ya 1. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 55 katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Efziba. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopaharibu Hezekia baba yake. Akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Akajiinama mbele ya jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. Akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana. Huyu hata alijenga madhabahu ya miungu migeni ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya hekalu lake. Na hapo ndipo alipopanena Bwana, katika Yerusalemu nitaliweka jina langu. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika behewa 2 za nyumba ya Bwana. Akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa kutambuzi na wachawi. Akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Akaiweka sanamu ya kuchongwa ya Ashera aliyeifanya ndani ya nyumba ambayo Bwana alimwambia Daudi na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliuchagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele.
wala sitawapotosha Israeli miguu watoke katika nchi niliyowapa baba zao, wakiangalia tu na kufanya sawasawa na yote niliyowaamuru na kuishika torati yote niliyowaamuru mtumishi wangu Musa. Walakini hawakusikia, naye Manase akawakosesha wafanye mabaya kuliko mataifa Bwana aliyowaharibu mbele za wana wa Israeli. Yani akawakosesha hata kuliko mataifa wengine wote ambao walikuwa wanaabudu masanamu. Huyu alizidi. Bwana akanena kwa watumishi wake manabii akisema, kwa sababu Manase mfalme wa Yuda amefanya machukizo haya na kutenda vibaya kuliko yote walioyatenda Waamori waliokuwa kabla yake, naye amewakosesha Yuda kwa sanamu zake. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, angalia, naleta mabaya juu ya Yerusalemu na juu ya Yuda, hata kila mtu asikiaye masikio yake yatawasha yote mawili. Nami nitanyosha juu ya Yerusalemu kamba ya Samaria na timazi ya nyumba ya Ahabu. Nami nitaifuta Yerusalemu kama mtu afutavyo sahani, kuifuta na kuifudikiza. Nami nitawatupa mabaki ya urithi wangu na kuatia mikononi mwa adui zao, nao watakuwa nyara na mateka kwa adui zao wote, kwa sababu wametenda yaliyo mabaya machoni pangu na kunikasirisha tangu siku ile walipotoka baba zao katika Misri hata leo. 16. Na Manase akazimwaga damu zisizo na hatia nyingi sana, hata alipokuwa ameijaza Yerusalemu tangu upande huu hata upande huu, zaidi ya kosa lake alilowakosesha Yuda kutenda yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Kwa hivyo Manase alifanya mambo makuu. Manase aliyezaliwa kipindi ambacho Hezekia aliweza kuongezewa miaka, alifanya mambo makuu. Aliweza kutazama nyakati, aliweza kufanya uganga, aliweza kutengeneza sanamu, aliweza kujengea Baali madhabahu, aliweza kutengeneza madhabahu za miungu za majeshi ya mbinguni katika hekalu la Bwana. Aliweza hata kufanya damu isiyo na hatia ikaweze kumwagwa. Inasemekana na wanahistoria Isaya aliuliwa katika kipindi hiki na Manase alipokuwa anamwaga damu isiyo na hatia. Lakini cha kushangaza ni ya kwamba Manase atakuwa mbinguni, kwa sababu hata tuende kinyume ya Mungu kiasi kinatoshana aje, wakati ambapo tunatubu, Mungu ni mwingi wa rehema, anatusamea makosa zetu. Kwa hivyo Mungu akaahidi ya kwamba Mungu ataleta hasira, atawasha hasira yake juu ya mji wa Yerusalemu. Ataweza kuleta ghadhabu yake juu ya mji wa Yerusalemu. Atawatia mateka katika adui zao na wataweza kuwatumikia, kwa sababu amemkasirisha, kwa sababu ametenda mabaya hata zaidi ya Waamori, hata zaidi ya makabila ambazo zilikuwa zimekita mizizi katika kutenda mabaya na kuabudu miungu migeni. Hawa wametenda mabaya zaidi. Je, jambo hili liliweza kutendeka? Wacha tuulize maandiko. Tunaelekea Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 36. Mambo ya Nyakati wa Pili 36. Mambo ya Nyakati wa Pili 36. Tutaanza aya yake ni aya ya 10 na wacha tuanze aya ya 11. Aya ya 11 tunamzungumzia mfalme ambao alikuwa mfalme wa mwisho kutawala Yerusalemu kabla hawajachukuliwa mateka. Inasema hivi: Zedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Tena akamwasi mfalme Nebukadreza aliyemwapisha kwa Mungu, lakini akajifanyia shingo ngumu, akajitia moyo nguvu asimgeukie Bwana Mungu wa Israeli. Na zaidi ya hayo, wakuu wote wa makuhani na watu wakakosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa, wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Yaani hata makuhani, watu ambao walifaa kuleta utakatifu ama kuonyesha utofauti kati ya utakatifu na vitu najisi, tuambiwa ya kwamba walijaza unajisi katika nyumba ya Bwana. Wacha tuendelee 15. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Yaani Mungu alikuwa anajaribu kuwarudi watu wake. Mungu alikuwa anajaribu kuwaponya watu wake. Kwa hivyo anawatumia manabii, anawatumia watumishi, anawatumia
watu ambao watawarejesha kwa njia ya haki. Akina Yeremia ambao wanasema ulizeni mapito ya zamani, msimame kwa njia pana, muulize mapito ya zamani na mkaweze kuenenda pale, lakini watu hawakutaka. Biblia inatuambia Mungu aliwatumia hao watumishi, lakini hawakuwasikia. Jinsi ambavyo Mungu anatuma watumishi siku ya leo kwa watu wake wakaweze kujiokoa na dhiki na tabu ambayo inaenda kuupata ulimwengu huu kwa muda usiokuwa mrefu. Basi Mungu akawatuma, lakini hawakuwasikia. Wacha tuendelee. Hawakuwasikia hadi ghadhabu ya Bwana ikapanda kiasi ya kwamba haikuwa na kuponya tena. 17. Kwa hiyo akaleta juu yao wafalme wa Wakaldayo ama wafalme wa Babeli, mfalme wa Wakaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mikononi mwake. Kumbuka ilisemekana Ezekia aliambiwa kuna siku ambao vitu vyote ambavyo umewaonyesha wana Babeli vitapelekwa Babeli, na baadhi ya wana wako watapelekwa pale. Kumbuka pia kwa sababu ya makosa ya Manase, Mungu alisema atawatia mateka, atawafanya waende mateka kwa maadui zao. Sasa tunaona hapa mfalme Nebukadreza anatumiwa na Bwana kuweza kuleta kisasi cha Bwana, ghadhabu yake kwa watu wake. Anawaua hata watu ambao waliweza kujificha katika nyumba ya Bwana. Watu wa Mungu, hekalu haiwezi kuokoa. Kuna watu wanadhani hekalu ina sifa ya kuokoa, lakini hapana. Mungu pekee ndiye anaweza kuokoa. Hawa walikimbilia katika hekalu wakajiokoa nafsi zao. Walikimbia wajifiche na ghadhabu ya mfalme Nebukadreza, lakini hawakuweza kuokoka. Waliweza kukatwa, waliweza kuuliwa kwa upanga katika nyumba mwa patakatifu pao. 18. Na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli. Wakaiteketeza nyumba ya wakuu wake, vyote pia akavileta. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayateketeza kwa moto majumba yake yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya dhamani. Na wale waliooka na upanga akawachukua mpaka Babeli, wakamtumikia yeye na wanawe hata kulipoingia milki ya Uajemi, ili kulitimiza neno la Bwana kwa kinywa cha Yeremia, hata nchi itakapofurahia sabato zake, kwa maana siku zote ilipokaa ukiwa ilishika sabato kutimiza miaka 70. Basi baadhi ya watu wa Mungu wakaweza kubebwa hadi mji wa Babeli. Sasa baadhi ya vijana ambao walibebwa nchi ya Babeli ni kijana Danieli. Wacha tuangalie kitabu cha Danieli. Danieli 1:1. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akawausuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Ningependa utazama ya kwamba Mungu ndiye aliwatia mkononi mwa Nebukadreza, kwa sababu kama si Mungu angewatia, Nebukadreza angekuwa na uwezo wa kuachukua mateka. Nebukadreza angekuwa na uwezo wa kushika vyombo vya Mungu. Ili tunajua aje? Kuna mtu ambaye alijaribu kushika sanduku la agano, na huyu alikuwa Mwisraeli, jina lake anajulikana kama Uza, na wakati alinyoosha mkono wake akagusa, alikufa hapo kwa sababu vyombo vya Mungu ni vitakatifu. Lakini hapa Mungu alikuwa amemteua Nebukadreza kuwa mtumishi wake, na ndipo maana alimruhusu akaguze vyombo pasipo kufa. Alivitia vyombo vya nyumba ya Mungu vya nyumba yake Mungu mikononi mwa Nebukadreza, na vikabebwa hadi hazina ya Mungu wake. Aya 3. Mfalme akaviigiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika nyumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme
na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, na Anania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego. Basi tunaona mkuu wa matowashi anawachukua watu, baadhi ya nani? Baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme, walikuwa wa uzao wa kifalme. Kumbuka jinsi Hezekia aliweza kuambiwa baadhi ya baadhi ya wana wa uzao wa kifalme watachukuliwa katika mateka. Basi akina Danieli walikuwa ni mojawapo wa wale wana wa uzao wa kifalme waliobebwa hadi mji wa Babeli, na tunaambiwa kwamba walikuwa wa kupendeza. Si wote walichukuliwa, ni baadhi yao, na hapa kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaangaliwa ndivyo wakaweza kuchaguliwa. Walikuwa vijana wasio na mawaa, walikuwa wazuri wa uso, walikuwa wajuzi wa hekima, walikuwa werevu kwa sababu ya maarifa yao. Watu wa Mungu, nilikwambia hata shetani anapotumia watu, atumii vitu hivi, anatumia vitu vilivyo bora, anatumia vitu ambavyo ni bora. Alitumia joka ambaye alikuwa mwerevu kabisa. Na sasa hapa tunaona ya kwamba hata mfalme Nebukadreza ambaye mamlaka yake imetoka kwa Mungu, lakini tabia zake anamwabudu ibilisi, tunaona ya kwamba hata anapochagua anachagua vitu vilivyo bora kabisa kwa sababu ya maarifa yao. Wenye kufahamu elimu wote ambao wangeweza kufundishwa elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Na basi akina Danieli wakakuwa kati ya wale, na tunaona ya kwamba kitu cha kwanza ambacho Nebukadreza aliweza kufanya ni kubadilisha majina yao. Unajua kuna watu ambao wanaita watoto wao Meshak, wanaita watoto wao Abednego, wanaita watoto wao Shadrach. Watu wa Mungu, hizi ni majina za kiungu, ni majina zilizo na maana, majina ambazo zinarejelea miungu za kishetani, miungu za Babeli, miungu za kigeni. Usije ukaita mtoto wako tu jina lolote. Tafuta jina hilo linamaanisha nini. Jina Danieli linamaanisha Mungu ndiye mhukumu wangu, jina mzuri sana. Jina Anania pia linarejelea Mungu. Jina Mishaeli pia linamuhimidi Mungu wa majeshi. Jina Azaria pia linamuhimidi Mungu wa majeshi. Lakini Belteshaza linarejelea Mungu Bel, ambaye ni Mungu ni pagani, Mungu wa kipagani, shetani. Shadraka ni jina linarejelea miungu za kigeni. Meshaki ni jina ambalo linarejelea miungu za kigeni, na Abednego pia ni jina ambalo linarejelea miungu za kigeni. Na hapa tumeweza kukosea watu wa Mungu kwa kuita watoto wetu majina za miungu za kigeni, makosa makubwa. Basi wakachukuliwa wakafanywa matowashi, na ndipo maana unasikia Danieli hajawahi kuwa na uzao. Hautaipata uzao wa Danieli kwa sababu alifanya towashi. Hezekia aliambiwa wana wako watafanywa kuwa matowashi, walifanywa kuwa matowashi. Ndipo maana wako chini ya nani? Chini ya Ashpenazi, mkuu wa matowashi. Wote walifanywa kuwa matowashi wakaweze kumtumikia mfalme pasipo nini? Pasipo tamaa za mwili. Basi wakachaguliwa vijana wema, vijana wazuri wa uso, waangwana, vijana wajuzi wa hekima, werevu, na kati yao wakawa hawa vijana wanne. Aya ya 8, Danieli 1:8. Kumbuka Danieli 1:5 tumeambiwa mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3. Lakini aya ya 8 inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa atafanya nini? Ya kuwa atajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa atajitia unajisi. Alijua ya kwamba chakula kinaweza kutia unajisi, akaazimu moyoni mwake atajitia unajisi. Bali akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza ninyi chakula chenyu na kinywaji chenu. Na kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana elimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye
ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele zako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee jinsi sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho ya zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi tunaona ya kwamba Danieli akaazimu hatajitia unajisi. Yeye na wale vijana wengine watatu hawatajitia unajisi na chakula cha mfalme na nini na divai yake aliyokunywa, bali wakaagiza wapewe maji na wapewe nini nyingine, wapewe maji na wapewe mtama wale siku 10 watazamwe. Na baada ya siku 10 inasemekana nyuso zao ziling'aa, zilipendeza zaidi hata kuliko nyuso za wale ambao walikuwa wanafurahia chakula cha mfalme. Najua watu wa Mungu, kuna wengi ambao wangekuwa na nafasi ya kula chakula cha mfalme, wangekirukia, wangekivamia na hasira na tamaa ya hali ya juu. Lakini Danieli alikuwa amefunzwa kutoka utotoni kumweka Mungu kwanza, kuhifadhi sheria zake, kukuwa na moyo mwaminifu, moyo mwelekevu, moyo kama wa Daudi ambao unampendeza Bwana. Na kwa hivyo akaamua hatajitia unajisi na chakula cha mfalme. Jambo hili linatuonesha kuna vyakula ambavyo vinaweza kututia unajisi. Kuna vyakula ambavyo vinaweza kututia unajisi. Hebu tuende kitabu cha Kutoka tuangalie baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza kututia unajisi. Kitabu ni Mambo ya Walawi 11. Mambo ya Walawi 11 inasema maneno haya. Tutaanza aya ya kwanza. Mambo ya Walawi 11 tukianza aya ya kwanza. Aya ya kwanza inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hao ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala. Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale wasio na kwato, au hamtawala. Akina nani? Ngamia, kwa sababu yu acheua lakini hana kwato, yeye ni najisi. Yeye ni najisi, si kwake, yeye ni najisi. Si kwa ngamia wenzake, yeye ni najisi kwenu. Yeye ni najisi kwenu. Na wibari, kwa sababu yeye ucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura, najua kuna watu wanapenda sungura sana. Biblia inatuambia sungura ni najisi kwa sababu ucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe, kuna watu wanapenda nguruwe sana. Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati lakini acheui, yeye ni najisi kwenu. Msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, au ni najisi kwenu. Hata mizoga yenyewe msiguse. Kisha aya 9, kati yao wote walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapenzi, yani fins, na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu. Watakuwa machukizo kwenu, msiile nyama yao, na mizogo yao itakuwa machukizo kwenu. Kila asiye na mapezi wala magamba aliye ndani ya maji ni machukizo kwenu. 13. Kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa, ndio machukizo: tai na furukombe na kipungu na mwewe na kozi kwa aina zake na kila kunguru kwa aina zake na mbuni, ostrich. Kuna watu wanapenda kumla mbuni hata kuliwa, na kiruka njia na dudumizi na kipanga kwa aina zake na bundi na mnandi na mbundi mkubwa na mumbi na mwari na mderi na korongo na koikoi kwa aina zake na hudihudi na popo. Unajua inasemekana ya kwamba ugonjwa wa coronavirus, ugonjwa ambao umeweza kukithiri, ulianzishwa kwa sababu ya ulaji wa popo. Mungu alituambia tusikule popo. 20. Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu 4, hivi ni machukizo kwenu. Pamoja na hayo, hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu 4 ni halali
kula hao walio na miguu mirefu na kurukia juu ya nchi. Katika hao mnaruhusa kuwala nzige kwa aina zake. Kwa hivyo si shida kula nzige, na nzige kuu kwa aina zake, na panzi kwa aina zake, na parare kwa aina zake. Lakini vyote vitambaavyo vyenye mabawa vilivyo na miguu minne ni machukizo kwenu. Kwa hivyo vyenye miguu minne ni machukizo. Wacha vikuwe na miguu 6. Miguu minne ni machukizo kwenu. Na miguu hizi 6, minne ni ya kutembea na miwili ni ya kurukia juu ya nchi na ni mirefu. Nanyi mtakuwa najisi kwa wanyama hao. Kila atakayegusa mzoga wao atakuwa ni najisi hata jioni. 26. Kila mnyama aliyepasuliwa ukwato naye hana kwato mbili wala achiui, huyo ni najisi kwenu. Kila agusaye wanyama hao atakuwa ni najisi. Atakuwa ni najisi. Tuendelee. Tuende hadi aya 29. Tena katika vitu vile vitambaavyo juu ya nchi, hivi ni najisi kwenu: kicheche na panya. Kuna watu wanakula panya. Panya ni najisi. Na panya na mjomba kaka kwa aina zake, na guruguru na kenge na mjusi na goromoe na lumbwi. Wanyama hao ndio walio najisi kwenu katika hao watambaao. Awaye yote atakayewagusa wakiisha kufa atakuwa ni najisi hata jioni. Atakuwa ni najisi hata jioni. Basi Mungu anatuambia kuhusu wanyama ambao ni najisi. Wanyama ambao ni najisi. Na anatuambia tusije tukagusa wale wanyama ambao ni najisi. Tusije tukaweza kuwala kwa sababu ni watatutia unajisi. Watatutia unajisi. Na Mungu hapendezwi na mambo yale. Hapendezwi wakati ambapo watu wake wanatiwa unajisi. Hapendezwi na jambo lile. 27 inatuambia, 27 tuliweza kusoma. Tena kila mnyama aendaye kwa vitanga vyake. Vitanga ni paws, kama nani? Kama paka. Hao pia ni najisi kwenyu. Najua kuna watu ambao wanakula paka. 44 inatuambia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu na nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, nasi tuwe watakatifu kama yeye. Tusije tukatia unajisi miili yetu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu kwa kukula vyovyote. Sasa kuna watu wanasema Mungu aliondoa ile amri, na wanatusomeanga Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tunaona ya kwamba Petro alipata njozi. Wacha tusome tu kidogo. Petro alipata njozi. Matendo ya Mitume 10 aya yake ya 19. Wacha tuanze 9. Hata siku ya pili walipokuwa akisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, na yapata saa 6 ya mchana akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake 4 hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu najisi. Yaani baada hata Yesu kutoka ulimwenguni huu, Petro anashuhudia ya kwamba tangu kuzaliwa kwake hajakula kitu ambacho ni najisi. Kumaanisha kama Yesu aligeuza, angekuwa amekula, lakini Yesu hakugeuza. Kuishi kwao kuishi na wao wanafunzi wake 12, mambo yote ambao aliwafunza, hakuna yoyote ambao ilihusisha kufanya nini? Kukula chakula najisi. Bado baada ya kuondoka kwake walikuwa hawakuli chakula najisi. Kumaanisha ile amri bado ilikuwa hata kipindi cha Agano Jipya. 15. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara 3, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Basi limaanisha nini? Kama imaanishi tukule chakula najisi, Biblia inajieleza yenyewe. Tuende kitabu kile cha Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume 10 aya yake ya 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Neno lile
aliwatokea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kupanya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kumdhihirisha. Twende aya 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana upendeleo. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hao wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Na kazi inaendelea. Na basi tunapata ya kwamba ile ndoto ilikuwa inaashiria kitu. Wacha turudi hapo nyuma ndipo tukaweza kuelewa mbona hawa watu wa mataifa wanapokea Roho Mtakatifu. Mbona Petro anasema Mungu ana upendeleo. Mbona Yesu Nazareti anahubiriwa kwa Wayunani ama watu ambao ni watu wa mataifa. Aya yake 25. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali. Sasa hii ndio maana ile ndoto. Nyinyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Kwa hivyo nani ambaye alikumbuka? Petro alisema baada ya kuona ile ndoto, akasema sauti, aya ya 15, sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Petro anasema katika 28, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa hivyo ile njozi ilikuwa inazungumzia mataifa, haikuwa inazungumzia ulaji, haikuwa inazungumzia chakula. Ilikuwa mfano, jinsi ambavyo tuliona Mungu anazungumza kwa njia ya mfano, njia za mifano. Ilikuwa ni mfano wa kuonyesha jinsi ambavyo injili inafaa kuendea mataifa ambao kwa Wayahudi walikuwa wanawaona kama wanajisi. Tuwasije wakawaona kama wanajisi tena, bali wakaweze kuwapokea kama Bwana alivyowapokea, kwa sababu ndani ya Kristo wote wanatakasika. Kwa hivyo wakati watu wengi wameweza kutumia hilo fungu, na kama tulivyoona tunapata ya kwamba ni la uongo, si la kweli. Kwa hivyo usije ukapotoshwa na hilo fungu. Hiyo ndiyo maana fika ambayo inaweza kuzungumziwa pale. Na ukitaka tudhibitisha zaidi, twende hiyo Matendo ya Mitume 15. Matendo ya Mitume 15. Hii ni baada ya mambo yote kutendeka, ambapo alikuwa amekusanyika katika mkutano wa wakuu wa makanisa. Hebu tutazame kitu kikatendeka, na ilikuwa inazungumzia kama wataweza kuwakubali watu wa mataifa kuweza kuingia katika Ukristo. Wacha tukaweza kusoma pamoja. Neno la Bwana likasema, wacha tuone aya yake 15:7. Wacha tuanze aya 7 ama tuanze 6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku ya kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala
hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali tuamini kwamba twaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo, wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili awachague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo, kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitaijenga nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosogolewa na damu, kwa maana tangu zamani za kale Musa nao watu hubiriwa mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuchagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa, na inaendelea ikizungumza. Kwa hivyo walikubaliana ya kwamba wanapowakubali watu wa mataifa kujiunga na Ukristo, wajiepushe na unajisi wa sanamu, wajiepushe na uasherati wa sanamu, wajiepushe na uasherati, wajiepushe na nyama zilizosogolewa na damu, kwa sababu wanafaa kuwa watu watakatifu. Sasa kuna mtu anaweza kukusomea Wakolosai 1, Wakolosai 1 ambayo inasema maneno fulani, Wakolosai 1 ambayo inasema mtu yeyote asikuhukumu. Wakolosai ni 2:16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Lakini vyakula ambavyo vinazungumziwa hapa ni vipi, na sikukuu ambazo zinazungumziwa hapa ni vipi? 17. Biblia inajieleza yenyewe, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Yaani mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa yalikuwa ni yale, ni kivuli. Yao ndio ambayo tusiwahukumu watu kwa mambo hayo, kwa sababu ni kivuli, yalikwisha kutimizwa. Na hayo tutaangalia utakapokuwa tukizidi kusoma. Wacha tupate utafiti ama ushahidi kutoka kwa watafiti. Tazama gazeti hili ama utafiti huu ambao umefanywa na mtu, Food Regulation in Biblical Law. Wacha tuangalie inasema namna gani. Tutasoma tu sehemu kidogo. Biblical laws regulation of food exist to protect the health of the Israelites people. This is one of the most persistent explanation of the biblical regulation, and scholars who attempt to offer an alternative explanation will often first try to refute the elder hypothesis ya kwamba Philo, a Jewish philosopher who lived in Alexandria during the 1st century, holds that Moses protected the health of the Israelites by choosing to prohibit the most delicious meats. Ya kwamba Mungu ndipo alete sheria za afya, sheria za vyakula, ilikuwa kusudi ya kuweza kuhifadhi afya zao, afya za watu, wana wa Israeli. Inaendelea. I maintain that the food which is prohibited by the law is unwholesome. Chakula ambacho kinakatazwa na sheria si kizuri. There is nothing among the forbidden kinds of food whose injurious character is doubted except pork. Hakuna kitu kati ya hizo vyakula ambavyo vimekatazwanwa ambayo ubaya wake unaweza kupingwa isipokuwa chakula cha nguruwe, and fat, na mafuta. But also in these cases the doubt is not justified. Lakini wanaosema ya kwamba chakula cha nguruwe ni kizuri na mafuta ni mazuri hawadhibitishi, hawana nguvu katika misingi yao. For pork contains more moisture than necessary for human food and too much of superfluous matter. The fat of the intestines makes us full, interrupts our digestion, and produces cold and thick blood. It is more fit for fuel than for human food. Ya kwamba nguruwe unapomtumia anakufanya anaharibu kazi ya mwili ya kuweza kuvunja chakula, na anakufanya ukaweze kuwa na damu ambayo nitaiweka aje, damu ambayo ni nzito, na anasema ya kwamba chakula hiki ni kizuri zaidi kwa kutumia kama makaa
kuliko kutumia kama chakula cha kibinadamu. Huu ni utafiti. Kisha inaendelea, the flesh of an animal that died of itself are indigestible and injurious as food. Tumesoma katika Matendo ya Mitume waliambiwa wasile chakula ama nyama ya mnyama ambaye amekufa mwenyewe ama ameuliwa, ameraruliwa na mnyama. Chakula cha mnyama ambaye amekufa peke yake tuambiwa kwamba akiwezi kusiagwa vizuri na mwili na basi si chema kama kula. Inaendelea, the reason why fins and scales are signs of permissibility as food is that those fish which have them always dwell in the upper clear waters and they are sustained through the air that enters there. Ya kwamba samaki ambao wako na mapezi wanaishi katika sehemu za juu za maji na basi wanaweza kupata hewa vizuri. Therefore their bodies contain a certain amount of it which counteracts the abundance of moistness of water, just as wool, air and nails function in man and beast. Ya kwamba mwili yao iko na joto ambayo inaweza kupingana na nyama yao kuwa na majimaji zaidi, kama jinsi nywele inaweza kufanya kazi katika binadamu na mnyama. Those fins which have no fins and scales always dwell in the lower turbid waters, and due to the great abundance of moistness and gatherings of waters there, they cannot repel anything. Hence they are creatures of cold fluid which cleave to them and is therefore more easily able to cause death. And it is the cold fluid the cold fluid does in fact cause death in some waters such as stagnant lakes. Ya kwamba wale samaki ambao hawana mapezi wanapatikana huko sehemu ya chini na kwa hivyo hawana ile joto, kwa hivyo nyama zao ziko na umajimaji mwingi ambao unapoitumia unaleta kifo, unaweza leta kifo. He also adds, now I have seen in some books of experiments that if an infant drinks of the milk of a swine, that child will become a leper. Ameona katika vitabu ya kwamba wakati mtoto anakunywa maziwa ya nguruwe anakuwa na ukoma. This is a sign that there are very bad features that there are very bad features to all unclean animals. Ya kwamba wakati Mungu anakataza vyakula hivi, anakataza kwa sababu anatupenda kwa afya zetu. It is indeed true that certain animals that are prohibited in the Bible may in fact cause disease. Baadhi ya vyakula ambavyo vinakatazana katika Biblia tuambiwa kwamba yanaweza kuleta ugonjwa. Rabbi James Labu notes that shellfish and scavenger fish that dwell close to the bottom of the bodies of water often carry typhoid or hepatitis. Ya kwamba wale samaki ambao hawana mapezi wanaoishi huko chini ya maji wamebeba chembe za typhoid na hepatitis. Pigs may carry trichoniasis. Nguruwe nao wanabeba trichoniasis. The air may cause lularemia. Sungura naye amebeba lularemia. Haya yote ni magonjwa. Consumption of blood can produce problem since the blood's function is to carry off impurities from the body. Kutumia damu kunaleta shida kwa sababu kazi ya damu ni kuweza kuleta nini? Ni kuweza kuondoa shida ama kuondoa mambo mabaya ama uchafu kutoka kwa mwili. Ndipo mambo ya Walawi 3:17 Mungu akawaagiza watu wake 3:17, neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote, ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa. Hamtakula mafuta wala damu. Na tunaona ya kwamba ulaji wa damu unaleta shida za mwili kwa sababu damu ndio inabeba magonjwa na uchafu wa mwili. Na basi inazidi kuendelea kusema mambo. Basi haya basi hatutaweza kuyatazama. Unaweza kujisomea wewe uliye pale ukaweze kuona jinsi Mungu ameweza kusema. Wacha tusome tu moja. God forbid that I should believe that the reasons for forbidden foods are medicinal. Mungu ama wacha tu tuachie pale. Wewe utajisomea, wewe ambaye unatazama. Hebu ukaweze kusoma, ukaweze kusimamisha tu video usome kidogo ujue Mungu anasema namna gani. Basi hizi ni baadhi ya vyakula ambavyo ni najisi. Kuna nguruwe, kuna ngamia, kuna hivi hapa na kuna hizi ambazo Petro aliweza kuonyeshwa alipokuwa katika njozi. Na tunaona ya kwamba kuna ugonjwa unaojulikana kama mad pig disease ambao unakuja kwa kukula nguruwe. Mungu alikuwa anatuepusha na mambo haya ndipo tukaweze kuwa na afya njema. Hebu tazama hii video. Uone vitu ambavyo watu wanakula.
Tazama wanyama hao ni wachafu. Wanyama hao ni wachafu. Wanawekwa mzima mzima na pembe na kwato na nywele, hadi farasi, meno, ona hata miguu yake ni chafu. Matope ambayo walikuwa wamekanyaga, ngozi, mkia, kila kitu inatumbukizwa ndani. Kinyesi yao, kila kitu. Hakuna kitu kinatolewa, mzima mzima mnyama anatumbukizwa pale. Mapua yake, macho yake, kila kitu inawekwa pale. Hebu tazama watu wa Mungu, watu wamekula vitu pasipo kujua. Tazama tu. Ona hao wanyama. Ndipo uone wakati Mungu anatuambia mambo fulani, anajaribu kutukinga na vitu ambavyo vinaweza kupata ulimwengu tunapokosa kuzingatia amri zake, tunapokosa kuzingatia maneno yake, tunajiletea shida za afya. Basi ni huyo ameweza kusiagwa pale na ile mashini. Hao wanyama wote wametupwa hapo. Farasi ni huyo anasiagwa pia mzima mzima. Farasi, kuna watu, kumbuka tunaambiwa farasi ni mnyama najisi. Amewekwa na manywele zake, amewekwa na mkia wake, amewekwa na kila kitu, kwato zake, meno zake, ulimi wake. Kuna watu wamekula hadi ndimi za farasi. Tazama tu. Tazama ujione watu wa Mungu, kwato, kila kitu. Tazama uone watu wa Mungu, mahali tumefika katika ulimwengu. Wewe tujione, ndipo ukaweze kutambua nyakati za hatari. Nisongeshe mbele kidogo. Amesiagwa kabisa. Haya ndio hao sasa, manyama ndizo hizo zilizosiagwa. Tazama jinsi zinavyofanywa hapo. Kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna samaki, labda kuna farasi, kuna ng'ombe, kuna kila kitu. Ni hii inatengenezwa, nyama ni hii inatengenezwa. Tazama tu. Hebu jione. Nachanganywa na maji ama inaoshwa. Tazama tu. Jamani watu wa Mungu, tunakula vitu vichafu tunapokosa kuzingatia maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hizo zinatengenezwa hapo. Tazama tu. Ni hizo sasa zimekwisha kutengeneza vitu ambavyo tunaita sausages na smokies. Kinyesi yote iko hapo. Yaani unakula tu kila kitu. Makosa. Kisha zinapakiwa vizuri. Mtu hata hawezi kushuku ya kwamba hapo kuna kinyesi cha ng'ombe, na inapangwa vizuri, inapambwa vizuri na unauziwa. Na kula uchafu. Watu wa Mungu tunakula vibaya sana. Haya, wacha tuangalie kuku. Je, kuku nao wanafanyiwa nini? Hebu tazama. Tazama vitu ambavyo wanadungwa. Tupo kipindi kibaya. Kama utakula hata wanyama ambao Mungu ameruhusu tule, kama utakula watu wa Mungu, basi kula ambao umelisha, kula ambao umekuza. Tazama hawa kuku. Hizi vitu wanadungwa, dawa hii wanadungwa, na utamnunua, utamla, utafurahia,
lamba vidole zako useme ni tamu sana, lakini tazama mambo vitu ambavyo umekula. Kemikali, na ndipo maana saratani zimeongezeka. Ndipo maana magonjwa inaongezeka katika ulimwengu sababu ya vitu kama hivi. Tamaa ya watu, tazama hii. Tamaa ya watu. Ndipo maana Mungu anataka turudie lishe ambayo alitupa pale Edeni, lishe ambayo ni ya mimea, lishe ambayo haina itilafu yoyote. Acha tuangalie World Health Organization nao akafanya utafiti, walituambia namna gani kuhusu nyama. After months of analysis on some 800 cases, the 22 experts from the International Agency for Research on Cancer, an arm of the World Health Organization, had enough evidence to link both red meat and processed meat to cancer. Meats like sausages, hot dogs, bacon and ham now rank as high as tobacco and alcohol as a major cause of cancer, specifically colon cancer. The more you eat, the higher the risk. In fact, for each 50 grams of processed meat eaten, which is about 2 slices of bacon, the risk of colon cancer goes up by 18%. The report has placed red meat, that is beef, lamb and pork, at level 2A, which is the second highest category of foods that cause cancer, essentially putting the Kenyan middle class, for whom red meat is almost a staple food, at high risk. Mimi nakula nyama nusu kila siku. Naenda kwa chama choma nikitoka kazi asubuhi, jioni napitia kwa nyama. Kwa hivyo lazima nikule at least nusu ama quarter. Sioni kama itabadilisha kitu. Nyama, mimi napenda nyama, lazima nikule nyama. Kutoka hizo lazima ziapen kila siku. The report has caused panic worldwide, with critics, especially meat processing companies, claiming their findings were exaggerated. It remains to be seen the impact that this announcement will have on the global meat processing industry. Lazima nipunguze kwa sababu kama leo sikukula nyama. Nimeenda kutafuta samaki, nyama ya kuku. Cancer associated with red and processed meats include colon cancer, prostate and pancreatic cancer. The report attributes red meat to 50,000 cancer deaths every year worldwide, now recommending a limit to the intake of meat. Cancer is now the third leading cause of death in Kenya. It kills 18,000 people annually. Estimates from WHO show that by the end of this year, deaths from cancer are going to surpass deaths from HIV, TB and malaria combined. Esther Kahumbi, Monday Special. Na basi hata watafiti wa World Health Organization wamekwisha kuonyesha kwamba nyama inahusisha ama inakuweka katika sehemu ambayo inakuongezea hakika yako ya kupata saratani. Mungu anapotuepusha na mambo haya, wakati Mungu alipeana lishe ya kwanza, alikuwa anatuepusha na vitu kama hivi. Magonjwa, anataka tukaweze kuwa manufaa, tukaweze kuwa sawa katika miili yetu. Hebu acha tusome waraka wa kwanza wa 3 wa Yohana 2. Waraka wa 3 wa Yohana 2. Waraka wa 3 wa Yohana 2. Waraka wa 3 wa Yohana 2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo Mungu angependa tukaweze kuwa na afya njema, lakini tunapokaidi amri zake, hakika tutaangamia. Hebu na tutazame zingine vyakula ambavyo Mungu anasema ni najisi. Tazama hii. Bị ăn phải không? Mình khai quang á. Món này là đặc sản đó nha. Bị ăn với mọi người ăn. Không quay để không quay để không luôn. Nuốt vô. Qua đây. Wakati mwingine unashindwa watu wamekosa nini. Sasa hizi ni nini watu wanakula? Bây giờ ở đây ăn chứ. Na wanasherekea, wanafurahia. Haibudi basi magonjwa yamezidi katika ulimwengu. Kama hivi ndivyo vitu ambavyo wanadamu wanafanya. Makosa. Wamesahau ya kwamba mili yao ni hekalu lake Mwenyezi Mungu. Makosa. Vô nước mắm cũng chắc rồi. Vô nước mắm béo không? Chơi mày. Cảm giác. Chơi mày. Như bò sữa. Chơi. Ngon lắm.
Vô số Con ăn rồi mốt là kiếm không có luôn á, đừng phải chơi à. Mới ăn nhỏ ngay luôn cái đầu nha, đã đó. Đúng rồi. Ngon. Đúng rồi. Wacha tuachie pale. Basi sigara nayo, mtu anaweza kuwa anajiuliza, sigara nayo je, ina nafasi katika maisha ya Mkristo? Kumbuka tunatazama vyakula najisi. Haya, na tazama mambo yanayotendeka katika mwili wakati ambapo binadamu anatumia sigara. Cigarettes aren't good for us. That's hardly news. We've known about the dangers of smoking for decades. But how exactly do cigarettes harm us? Let's look at what happens as their ingredients make their way through our bodies and how we benefit physically when we finally give up smoking. With each inhalation, smoke brings its more than 5,000 chemical substances into contact with the body's tissues. From the start, tar, a black resinous material, begins to coat the teeth and gums, damaging tooth enamel and eventually causing decay. Over time, smoke also damages nerve endings in the nose, causing loss of smell. Inside the airways and lungs, smoke increases the likelihood of infections, as well as chronic diseases like bronchitis and emphysema. Tazama jinsi It does this by kuvuta damaging sigara the cilia, tiny hair-like kunafanyia mwili wa structures binadamu. whose job it is to keep the airways clean. It then fills the alveoli, tiny air sacs that enable the exchange of oxygen and carbon dioxide between the lungs and blood. A toxic gas called carbon monoxide crosses that membrane into the blood, binding to hemoglobin and displacing the oxygen it would usually have transported around the body. That's one of the reasons smoking can lead to oxygen deprivation and shortness of breath. Within about 10 seconds, the bloodstream carries a stimulant called nicotine to the brain, triggering the release of dopamine and other neurotransmitters, including endorphins, that create the pleasurable sensations which make smoking highly addictive. Nicotine and other chemicals from the cigarette simultaneously cause constriction of blood vessels and damage their delicate endothelial lining, restricting blood flow. These vascular effects lead to thickening of blood vessel walls and enhance blood platelet stickiness, increasing the likelihood that clots will form and trigger heart attacks and strokes. Many of the chemicals inside cigarettes can trigger dangerous mutations in the body's DNA and make cancers form. Additionally, ingredients like arsenic and nickel may disrupt the process of DNA repair, thus compromising the body's ability to fight many cancers. In fact, about 1 of every 3 cancer deaths in the United States is caused by smoking. And it's not just lung cancer. Smoking can cause cancer in multiple tissues and organs, as well as damaged eyesight and weakened bones. It makes it harder for women to get pregnant, and in men, it can cause erectile dysfunction. But for those who quit smoking, there's a huge positive upside with almost immediate and long-lasting physical benefits. Just 20 minutes after a smoker's final cigarette, their heart rate and blood pressure begin to return to normal. After 12 hours, carbon monoxide levels stabilize, increasing the blood's oxygen carrying capacity. A day after ceasing, heart attack risk begins to decrease as blood pressure and heart rates normalize. After 2 days, the nerve endings responsible for smell and taste start to recover. Lungs become healthier after about 1 month, with less coughing and shortness of breath. The delicate, hair-like cilia in the airways and lungs start recovering within weeks and are restored after 9 months, improving resistance to infection. By the 1-year anniversary of quitting, heart disease risk plummets to half as blood vessel function improves. 5 years in, the chance of a clot forming dramatically declines and the risk of stroke continues to reduce. After 10 years,
the chances of developing fatal lung cancer go down by 50%, probably because the body's ability to repair DNA is once again restored. 15 years in, the likelihood of developing coronary heart disease is essentially the same as that of a non-smoker. There's no point pretending this is all easy to achieve. Quitting can lead to anxiety and depression resulting from nicotine withdrawal. But fortunately, such effects are usually temporary, and quitting is getting easier, thanks to a growing arsenal of tools. Nicotine replacement therapy through gum, skin patches, lozenges and sprays may help wean smokers off cigarettes. They work by stimulating nicotine receptors in the brain and thus preventing withdrawal symptoms without the addition of other harmful chemicals. Counseling and support groups, cognitive behavioral therapy, and moderate intensity exercise also help smokers stay cigarette-free. That's good news, since quitting puts you and your body on the path back to health. If you want to see more videos on building healthy habits, check out the... Basi pale tunaweza kuelezwa kuna uwezo tunaweza kuepuka na hili janga la kutumia sigara, na tumeona jinsi ambavyo inaweza kuharibu mwili wetu, kuharibu hata kutuletea shida za mioyo, shida za stroke, hata unaweza patwa na stroke, shida za mapavu. Yote haya tumeweza kuona. Meno pia inaweza kuchafuka, mambo ambayo hayasaidii kwa lolote, na mtu pale anafurahia. Lakini kuna tumaini, mtu wa Mungu, kwa yule ambaye labda amelemewa na hili jambo, labda amelemewa na hili janga. Kuna tumaini. Mungu anasema katika Wakorintho ni wa pili, Mungu anasema maneno haya katika Wakorintho ni wa pili, aya yake ni aya ya 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Wacha tazame video nyingine ambayo pia inaingia kwa undani zaidi, itueleze wakati mtu anapovuta sigara ni nini haswa kinatendeka katika mwili wake, ndipo tukaweze kuona, je, sigara zina nafasi katika maisha ya binadamu, ama maisha ya Mkristo, ama maisha tu ya mtu yeyote ambaye angependa kuwa na afya njema katika dunia hii. Tutazame hii nayo. Every time you smoke a cigarette, toxic gases pass into your lungs, then into your bloodstream, where they spread to every organ in your body. A cigarette is made using the tobacco leaf, which contains nicotine and a variety of other compounds. As the tobacco and compounds burn, they release thousands of dangerous chemicals, including over 40 known to cause cancer. Cigarette smoke contains the poisonous gases carbon monoxide and nitrogen oxide, as well as trace amounts of cancer-causing radioactive particles. All forms of tobacco are dangerous, including cigars, pipes, and smokeless tobacco, such as chewing tobacco and snuff. Nicotine is an addictive chemical in tobacco. After you inhale tobacco smoke, nicotine flows through the bloodstream to your brain, where it induces a pleasurable feeling. When you repeatedly expose your brain to nicotine, it becomes desensitized, making you crave more and more nicotine just to feel normal. Acha tuone basi shida Smoking za causes death. People who smoke kuvuta typically die sigara at an earlier age than non-smokers. In fact, inakaribisha 1 of kifo. every 5 deaths in the United States is linked to cigarette smoking. Watu If wanakufa you kabla ya smoke, wakati your wao. risk of major health problems increases dramatically, including heart disease, Inakuongezea attack, shida za kupata stroke, magonjwa ya moyo, lung cancer, and death saratani from chronic obstructive ya mapafu. pulmonary disease.
smoking causes cardiovascular disease. When nicotine flows through your adrenal glands, it stimulates the release of epinephrine, a hormone that raises your blood pressure. In addition, nicotine and carbon monoxide can damage the lining of the inner walls in your arteries. Fatty deposits, called plaque, can build up at these injury sites and become large enough to narrow the arteries and severely reduce blood flow, resulting in a condition called atherosclerosis. In coronary artery disease, atherosclerosis narrows the arteries that supply the heart, which reduces the supply of oxygen to your heart muscle, increasing your risk for a heart attack. Inakuongezea uwepo wa kupata mshtuko wa moyo. Because it causes platelets in your blood to clump together. Smoking increases your risk for peripheral vascular disease, Inaharibu njia ya damu atherosclerotic kupita. plaques block the large arteries in your arms and legs. Smoking can also cause an abdominal aortic aneurysm, which is a swelling or weakening of your aorta where it runs through your abdomen. Smoking damages two main parts of your lungs: your airways, also called bronchial tubes, and small air sacs called alveoli. With each breath, air travels down your windpipe, called the trachea, and enters your lungs through your bronchial tubes. Air then moves into thousands of tiny alveoli, where oxygen from the air moves into your bloodstream, and the waste product carbon dioxide moves out of your bloodstream. Tiny hair-like projections, called cilia, line your bronchial tubes and sweep harmful substances out of your lungs. Cigarette smoke irritates the lining of your bronchial tubes, causing them to swell and make mucus. Cigarette smoke also slows the movement of your cilia, causing some of the smoke and mucus to stay in your lungs. While you are sleeping, some of the cilia recover and start pushing more pollutants and mucus out of your lungs. When you wake up, your body attempts to expel this material by coughing repeatedly, a condition known as smoker's cough. Over time, chronic bronchitis develops as your cilia stop working, your airways become clogged with scars and mucus, and breathing becomes difficult. Your lungs are now more vulnerable to further disease. Cigarette smoke also damages your alveoli, making it harder for oxygen and carbon dioxide to exchange with your blood. Over time, so little oxygen can reach your blood that you may develop emphysema, a condition in which you must gasp for every breath and wear an oxygen tube under your nose in order to breathe. Kuzidi Chronic kuvuta bronchitis and sigara emphysema are collectively called chronic obstructive pulmonary disease, or inakufanya COPD. usije ukapumua vizuri. COPD is a gradual loss of the ability to breathe, for which there is no cure. Inaleta saratani, inaharibu mishipa ya mwili, haina usaidizi Cigarette wowote. smoke contains at least 40 cancer-causing substances called carcinogens, including cyanide, formaldehyde, benzene, and ammonia. In your body, healthy cells grow, make new cells, then die. Genetic material inside each cell, called DNA, directs this process. If you smoke, toxic chemicals can damage the DNA in your healthy cells. As a result, your damaged cells create new unhealthy cells, which grow out of control and may spread to other parts of your body. The most common cancer in the world is lung cancer, with over 1 million new cases diagnosed every year.
Harmful ya kwamba anatueleza saratani ambayo inajulikana sana katika dunia ni saratani ya mapafu ambayo inaripotiwa kila mwaka inazidi kuongezeka, na hii sana sana inasababishwa na kuvuta sigara ambayo inaharibu mishipa, ambayo inaharibu hata sehemu ama hali yako ya kupumua, kiasi ya kwamba hata inaweza kufikisha mahali ambapo kupumua ni shida, ugonjwa ambao uwezi rudishwa, ndivyo anavyoweza kusema, uwezi ponywa vizuri. Na kwa hivyo inakuweka katika chembe chembe, mambo ambayo Mungu hakutaka watu wakaweze kupata. Acha tumalizie. Cigarettes can cause cancer in other parts of your body, such as in the blood and bone marrow, mouth. Kwa hivyo hata leukemia, unaweza patwa na leukemia, mouth cancer, larynx cancer, throat cancer, esophagus cancer, cancer ya tumbo, bladder, kidney, uterus, hayo mambo yote. Kwa hivyo haiharibu tu mapafu peke yake, kansa hadi za kila mwili zinaweza kufikia, manake chembe chembe ambazo zinatumika kutengeneza zigara ndizo zinaweza kuleta kansa za sehemu kadha wa kadha za mwili wa binadamu. Tazama pia inaweza kufanya ukue tasa. Hebu tazama. If a woman is pregnant and smokes during pregnancy, she exposes her baby to the cigarette's poisonous chemicals, causing a greater risk of low birth weight, miscarriage, preterm delivery, stillbirth, infant death, and sudden infant death syndrome. Smoking is also dangerous if a mother is breastfeeding. Nicotine passes to the baby through breast milk and can cause restlessness, rapid heartbeat, vomiting, interrupted sleep, or diarrhea. Yani hata mama anapovuta sigara na ananyonyesha mtoto, tuambiwa ya kwamba ile nicotine, ile chembe chembe ya kuweza, ile inafanya watu wakaweze kutaka kuvuta ile sigara, inaweza kupitia kwa maziwa, inaweza kumfikia yule mtoto, na basi unapata mtoto atulii, unapata mtoto ana moyo unapiga sana, unapata mtoto anatapika tapika ovyo ovyo, halali vizuri, mtoto anaara. Wakati mwingine tunadhani ni vitu vingine, lakini mara nyingi hata unaweza pata kama mama ndiye ambaye anavuta sigara, basi ndiye ameweza kumambukiza mtoto mambo yale, mambo ambayo si mema, mambo ambayo hayampendezi Mungu, mambo ambayo Mungu hakupenda watu wake wakaweze kuyapitia. Other health effects of smoking include low bone density and increased risk for hip fracture among women, gum disease, often leading to tooth loss and surgery, immune system dysfunction and delayed wound healing, and sexual impotence in men. Basi ile video imeweza kuingia kwa undani sana kuliko ile iliyotangulia, na swali ambalo unajiuliza, na swali ambalo ningependa ukaweze kujiuliza ewe msikilizaji, je, kuna faida gani kuweza kung'ang'ana kuvuta sigara ilhali iko na maafa mengi hivyo? Inakufaidi nini hata kama inakufurahisha kwa muda mchache? Je, maafa ambayo inaleta unapolinganisha na hizo faida ambazo wacha tu tuziite faida lakini si faida, faida ambazo unapata kutoka kwake, je, kuna haja ya kuendelea kuvuta sigara? Jamani watu wa Mungu, mbona tutese mili yetu? Mbona tuharibu hekalu hili? Mungu apendezwi wakati ambapo watu wake wanaangamia, watu wake wanaumia, watu wake wanapitia shida na dhiki kwa sababu ya vyakula ambavyo wanakula. Mungu apendezwi. Na basi ndipo maana anatufundisha, anatupa ujumbe huu, anatupa habari hii, ndipo tukaweze kutengeneza njia zetu, tukaweze kuepuka na shida nyingi ambazo zinatupata kwa sababu ya ulaji wetu usiofaa. Wacha tuangalie, je, soda nayo soda nayo inasema nini? Wacha tuulize wanahabari watuambie. Takwimu zinaonyesha ya kwamba Mkenya wa kawaida hunywa angalau chupa 42 vya vinywaji visivyolewesha kila mwaka, lakini wasilojua ni kwamba vinywaji hivi vina madhara kwa afya. Madhara yanayotokana na unywaji wa soda hayawezi yakapuuzwa, kwani vinywaji hivi vinasababisha uzani wa kupita kiasi, ugonjwa wa mifupa, kisukari na maradhi ya moyo. Diabetes, and this is very critical, each of you should know that, hypertension, arthritis, heart disease,
stroke, fatty liver disease, tooth decay. In fact, many people who go to the dentist, it's not because of sweets, it's just because of the extra soft drinks they take. Certain cancers, gallstones, breathing problems such as obstructive sleep apnea, and many others. The list is essentially endless. Chupa hizi 42 zinavyonyweka na Mkenya wa kawaida ni sawa na gramu 1638 ya sukari au vijiko 392 vya chai. Vile vile, mtu anapokunywa chupa moja ni sawia kuongeza nusu kilo ya uzani. So what happens when you drink a soft drink? Generally, about half an hour after taking a soda, the blood sugar spikes up, causing the insulin which is produced by the pancreas to go up. And this burst of insulin tricks your liver into converting your sugars into fat. And of course, you don't want to be fat just because of your unhealthy lifestyle. Aidha, unywaji wa soda imehusishwa na mshtuko wa moyo, ugonjwa wa mifupa na ugonjwa wa figo au kipenda kidney stone formation. Hata hivyo, kuna vinywaji mbadala ambavyo vinaweza kukata kiu yako bila kusababisha madhara ya kiafya, kwa mfano glasi ya maji au sharubati ya matunda, chai au kahawa baridi yani zisizo na sukari au maziwa yaliyo na mafuta ya ng'ombe ya kiwango cha chini. Idadi kubwa ya watu hawapendi maji kwa kuwa hayana utamu. Hata hivyo, unaweza ukaongeza matunda yenye sukari kama vile machungwa au ndimu miongoni mwa matunda na majani mengine. Matunda haya yanaboresha maji hayo kwa kuongeza vitamini. Hivyo basi, kila unapotaka kunywa soda, kumbuka umuhimu wa afya nzuri. Melissa Hanef, K24, makala ya Rai Mwilini. Basi umejisikilia mwenyewe madhara ambayo soda inaweza kuleta katika mwili. Na swali ambalo unauliza, je, unapoangalia utamu wake ama faida ambazo unapata kutokana na ile soda na zile shida ambazo zinaweza kuletea kwa kuitumia, je, kuna haja yoyote ya kuikunywa? Wewe ujiulize maswali. Unywe soda, upate shida ya moyo, upate shida ya kisukari, upate arthritis na mashida zingine nyingi sana. Shida za meno, ukose kunywa, ukunywe tu maji ama sharubati ambayo ni juice na ukaweze kunufaika zaidi. Je, gani mjema? Na ndipo maana Mungu hakupeana soda katika shamba la Edeni. Anatuita katika lishe ama diet ambayo aliweza kupeana pale mwanzo. Maana yake ndio ilikuwa njema kwa binadamu na ndio bado itazidi kuwa njema hadi kurejea kwake mara ya pili, hata katika mji mpya ambao tunatazamia kuelekea pale. Na ndipo unapata soda kama hizi soft drinks, Coca-Cola, Pepsi zina maafa makubwa. Actually, Coca-Cola ina maafa makubwa hata kuliko soda zingine. Wacha tukaweze kuona video hii ambayo inaeleza madhara ya Coca-Cola zaidi. Hebu sikia. He's going to go all over the world in 24 hours. He's got to be thirsty in the course of that evening. So let him have a Coca-Cola. When pharmacist John Pemberton invented Coke in 1886, it was the original energy drink, marketed as having restorative powers because of its main ingredients, extract from cola nuts and the coca leaf, the key source of cocaine. Sijui kama umesikia ya kwamba imeweza kutengenezwa na coca leaves ambayo ndilo the key source ya cocaine, ya kwamba chembe ambazo zimetengeneza Coca-Cola na chembe ambazo zimetengeneza cocaine hakuna tofauti. Kumaanisha mtu ambaye anakunywa Coca-Cola na mtu ambaye anatumia dawa za kulevya za cocaine hakuna tofauti. Acha tuzidi kusikia. Buzz about the buzz from early Coke hasn't stopped since, as author Rick Allen pointed out in his book, Secret Formula. Fluid extract of the coca leaf was part of the original formula, and fluid extract of the coca leaf is cocaine. So there was a wee bit of cocaine in the original Coca-Cola for about the first 5 years of its existence. The exact ingredients that make Coca-Cola today remain a closely guarded secret. Hakuna mtu anajua nini kingine kinawekwa. Mbona ni nyeusi? Hakuna mtu anajua mambo yale.
mbona nini ambazo zinatumika kutengeneza ile soda ndio ambayo inapendwa sana hivyo? Hakuna mtu anajua. Ndio wanatuambia kwamba cocaine ilitumika katika miaka 5 za kwanza, lakini kwa sababu hakuna mtu anajua nini iko hadi siku ya leo, hakuna mtu ana uhakika kama bado inatumika ama kama itumiki. Na mbona unapata ya kwamba watu wanapendezwa nayo zaidi na wanatamaa na wamekuwa ni kama wamelevwa nayo. Wengi wanaipenda sana. In fact, about the only thing you won't find in the archives here is the original formula. That's kept locked. Na kwa hivyo jinsi ambavyo inatengenezwa, chembe ambazo zinatumika kuitengeneza zimeweza kufichwa, watu wasije wakajua. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hebu wewe jiulize, nini ambacho unatumia? Basi Bwana Mungu anasema katika kitabu cha Wakorintho ni wa kwanza 10:31, nitaweza kusoma. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Nitarudia. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Amina. Basi nini ambayo iliweza kuwafanikia Danieli kwa sababu ya uaminifu wao? Hebu tusome kitabu ni Danieli wa kwanza, Danieli 1:17. Basi baada ya Danieli kuazimu ya kwamba atajitia unajisi na chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, basi tunaambiwa mambo yalitendeka. 17. Basi kwa habari za hao vijana 4, wale walikuwa waaminifu, wale wengine walikula chakula cha mfalme, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Kumbuka tuliweza kupata chakula cha mimea kina uwezo wa kuweza kusaidia akili isije kazeeka, akili ikaweze kuwa changa kila wakati. Basi tunaona kwamba Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. 18. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Basi Biblia inatuambia Mungu aliwapa maarifa. Neno la Mungu linasema hivi katika Samueli wa kwanza 2:30. Samueli ni wa kwanza 2:30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli yasema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Mungu asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Wale wanaomheshimu Mungu, wale wanaolinda amri zake, wale wanaoenenda kulingana na mapenzi yake, Mungu pia anawaheshimu. Mungu pia anajidhihirisha kwao. Mungu pia anadhihirisha ahadi zake kwao, kwa sababu wamemheshimu, na Mungu pia waachi, anawaheshimu. Mbele ya dunia yote ikaweze kujulikana hakika kuna furaha na kuna manufaa kufuata njia ya Mungu, njia ambayo haina mawaa, njia ambayo ni sawa, njia ambayo haijapungukiwa, njia ambayo ni ya milele. Hebu tumalizie na kitabu cha Mithali 1. Mithali 1 aya yake ni ya 7. Unajua kuna watu ambao watoto hawafanyi vizuri madarasani, watoto wanaanguka mitihani. Shida inaanza wapi? Kwa ulaji. Tengeneza chakula chao, wape chakula ambacho Mungu ameweza kusema wakaweze kukula, na hakika Mungu ni mwaminifu, ataweza kudhihirisha uaminifu wake kwa kuwasaidia kupita mitihani yao na kuelewa kila mwalimu ambacho anaweza kuwafunza. Mithali 1:7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hivyo kuacha vyakula, sasa pia unamcha Bwana na maarifa yanaongezeka. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kwa hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza utapata maneno yamenakiliwa. Wakorintho ni wa kwanza 3
16. Amjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama Mungu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi. Sisi ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Wakorintho wa pili 5:10. Wakorintho wa pili 5:10. Neno la Mungu linasema, kwa maana imetupasa sisi zote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kuna watu wanaosema nitakula jinsi nataka, nitakula vitu ambavyo nataka, nitajinajisi hekalu hili la Mwenyezi Mungu, manake mwili ni wangu. Biblia inatuambia kuna siku tutasimama mbele ya kiti cha enzi, tutoe hesabu kwa mambo yote ambayo tulifanyia mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tutoe hesabu kwa mambo yote ambayo tulikula. Tutoe hesabu kwa mambo yote ambayo tulifanya, kadri ya mambo alivyo tuliyoyafanya. Mtu wa Mungu, hebu jiulize, utakuwa upande mgani? Sasa Mungu yuko katika hali ya kuokoa. Yuko katika hali ya kurekebisha mambo. Yuko katika hali ya kutusaidia kufanana na yeye, kutupa ushindi. Paulo anatuambia maneno haya katika Wakorintho ni wa pili. Kitabu ambacho nasoma ni Wakorintho wa pili. Fungu lake ningependa nikupe hilo fungu. Wakorintho ni wa pili 12:9 inasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Uweza wa Mungu unatimilika katika udhaifu wetu. Unajitazama, unaona ya kwamba umepungukiwa. Ungependa nguvu ya kuweza kuachana na vitu hivi. Ungependa nguvu ya kuweza kuachana na maovu. Ungependa nguvu ya kuweza kumwishia Mungu na kuwa mwaminifu kama Yusufu. Ungependa nguvu ya kuweza kumpendeza Mungu kwa kila jambo, usije ukamkosea. Ungependa nguvu ya kuachana na pombe na kuachana na zigara, vyakula najisi, kuachana na tabia ambazo hazimpendezi, hata na soda. Unajitazama, unaona una nguvu, lakini unaomba uwezo wa Mungu. Mahali ulipo, nitaomba utainua mkono wako. Tunapoomba tukikumbuka ya kwamba Mungu amesema uwezo wake unadhibitika katika na kutimilika katika udhaifu wetu. Na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa somo lingine. Tazama wana wako wameinua mikono yao, wangeomba Mungu kaweze kuwasaidia. Wangeomba Mungu kaweze kuwapa nguvu. Kuna wale ambao wanang'ang'ana na tabia kadha wa kadha ambazo hazikupendezi. Mungu Baba, hebu kawaguse. Hebu kawainue. Hebu kawape nguvu ya kuachana na maovu na ya kutenda yote ambayo yanayokupendeza. Wape nguvu ya kuachana na vitu hivi ambavyo vimewanata, ambavyo shetani ametumia kuwashika, ndipo asije wakakulitukuza jina lako. Na ukazidi kujitukuza katika kila jambo, sasa na hata milele. Jitukuze katika maisha yetu, kuwa nasi, na ikikupendeza tena tupatane tena katika somo lingine. Hebu jina lako likaweze kuhimidiwa. Tunakushukuru kwa somo la leo, na tuomba hebu katusaidie kuishi kulingana na mapenzi yako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, aishie milele na milele. Na tunakushukuru kwa sababu umeyasikia. Maana yake tumeomba yote kwa jina la mwana wako, jina ambalo huwezi kataa, jina la Mwokozi wetu, aishie milele na milele. Amina. Sun, moon and stars in their courses above, join with all nature in manifold witness to
mercy and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and a peace that endureth, thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow, blessings all